she fight Kuapa. That's why I'm here. We both want to see Kuapa. I see Kuapa. She can't fire you. Jesus. She fight Kuapa. We invite Kuapa to our boss. She ain't talking about saying my number. I can see Kuapa. Ukimeza dawa zao vizuri, wanaishi poa kama watu wengine. Hello, nephew. Kuja hivi kwa ule boss wa tamta mpenye tunaipanga jana. Bakari mburu na mbunifu. Sapatikana wengi na boss wangu. Nephew, come in. Kulo, select the button, select my wife, that's my wife. What is? Nakuitanga every time I got a deal. Get in, funga mlango. Deal gani unaozaniambia? Sikia. Nimewahi pata TV. Tamtam pia alipata recently. Matthew, wewe ni mwanagenzi. Kwa hivyo tunaweza shikana mkono. Tukienge hospitali. Yenye naelimisha watu about TV alafu wanalipa daily fees. Hospitali? Alafu tuite hiyo hospitali. Hospitali inatibu TV. TBH. Damn! First, you need to know about TV. Actually, I need to know. I know. CEO of TBH. But try me in a quick one. Five symptoms of TV. Fever, night sweat, and intended weight loss, fatigue, cough of any duration. Causes of TB and areas affected. What is? Oh, mycobacterium tuberculosis. It attacks all body parts except hair, nails, and teeth. What? Yeah! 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 Check again. Did you just cough? Sorry. You only matter the criminal choke. Choke. Okay. Like, if these symptoms are TB, facts, nephew. Skinny educational rap. Oh, TB, my God. Akiba, matiba, melazima. You wish wait. What is it? Jesus like it. Feet Jesus. Ah, blood. So, you should be able to do how somebody can avoid TB. Hey, come on, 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 come Tupo jirani ya boss ya tamta maka. Hatuzi fungu hospitali ama kuchaji watu ndo wapate information kuhusu TB. By the way, information ya TB inapeanwa bila malipo na Ministry of Health and Ministries of Health. So, uncle, nikaa hiyo idea itaweza. Ah! Mko shua tuwezi omoka na hiki. Think beyond TB. Tamta Bakari Hospital. Bakari. Enyewe knowledge niko na mtaogopa ile time tutakaa na nyinyi enyewe mtakaa kuogopa. Bakari atena na history. Hakuna mtu alipa information kwa kila mahali. Ah, unapigana na mimi sawa basi. Tutafikia nyingine basi ukue breadwinner, mimi ni kwa bread loser. You will move out. Mimi nikiwanga hapa ndani na friends. Hivi boss watamta naomba nijitoe kidogo tu. Oh, where are you going now? Where are you going now? What? Sema kimeumana. Defeat you. Kina mzaiwa? Walitoka. Sho, nani yako mta? Mimi. Sholo? Hee. Sholo aje, where the mshori is at maiji? Shorties wa gani? Unakata kiako mandani kama fingerprint bwana. Why the shorties at maiji? Unaachwaje mtaa solo bwana na unaangusha basha hapa ndani bwana mbona? Una load nini bwana? Kwani una Google kama ChatGPTQ? What? Ati ChatGPTQ? Hey, ChatGPTQ. Give me straight answers maiji. Mbona? Mbona nilete mademu kwa nyumba na niko kwa nyumba ya paro? Sasa wewe ni jenzi ya ina gani bwana? Wewe ni jenzi unaogopa leaders? Anko acha ufala. Siuite mademu huko kwako. Kwako? By the way, anko unaishingi wapi? It's about to go down. Yahaya. Hata mimi sijui specifically naishi wapi. Yahaya unaishi wapi? Ina depend na landlord yupi ajalala. Nika please start with. Juu mimi ingia kijani at midnight. But around by 5. Huwa I'm up. Like the sky. Lord of Jesus, see my head. It is smoky. Mbona wanaongea na wewe by the way? Jo ukiongea peke yako utapelekwa madhari. You are a bad boy. You are a
bad boy. You are a bad boy. Twende basi kwangu, ni true bash ya kuachiliwa na abductors. And the oppressors, down with the oppressors, down. Kocha, kocha, ebu post hapo kwa Twitter yako, stop abducting us. Wache kuni abduct. Are you with it? Unajua shetani akitaka kukumalisha, anatuma dem. Choose me or lose me. I'm not a backup plan. Tasha mimi, nimekaa kwa club. Nazitoka. Uh-huh. Anguka nayo 20 down low 9. What the bit is? Stand up to your feet. Kumbe nesi hiyo time nye naenda down low nayo, nikaenda full low. Hiyo time kumbuka nimeacha nini? Nimeacha drink juu ya meza huko. So, msupa, kakuja kapata hakuna mtu kwa table. Mimi niko chini ya table kama asinali. Hiyo time mina zini kuanguka nayo niko chini ya table. Table. Meza. What? Kumbe, hiyo time nye niko chini ya table. Mema namipiga kishore. Basmati mse. Ananipiga za mwea. Matthew, I am where? Chini ya me? Meza. Hebo. Hey! Sasa, Matthew, mimi sikumbuki nini li happen next. Vile nilitoka under that table, nilipiga shift moja. Kupiga shift moja? Battery low. Kiasi, kiasi, nikaona logo ya Windows kwa macho. Before I know it, naangusha wanayo huku miwani. Hey, baba Otis, sasa ndo nikuwa najaribu kusema. Otis, umekuwa wapi? Nikuwa mashugri moja mbili. Shugli shipi hizo, it's flagrantly unabashed hey. that calls for my attention and concern. Kisungu kubwa. Boy. Na unanuka bathroom siku hizi? Jana ulingia bandani na siku hizi? Otis, umekuwa kwa goose? No, in my free time mi ufanya kwa movie show. Sob gani? Which is old? Otis, umeasa kuwasha pesa. Sob gani? Ama umeingia kwa elimu na ati? Mwana kituongo imeasa kuniwumu. Mimi, usifanya club na mimi. Yawa. Shop, mam. Sinikombe nilifungua movie shop. Sio soap. Kijana, how did you open the shop? How I opened the shop? Sindio hiki. Utakufa, you will die. Utakufa bibaya wewe na kuhurumia. Piano, you will move out. You will move out of this house. Chai. So, ile 3500 yenye nilipeanga ya Christmas dad, nili save up, nikanunua original movies, nikauza ndio nikaanzisha show. Otis, mimi nakwambia usikue kama savimbi. Mwenye alipiga mtumishi ya Bwana Ngeta, anakula sadaka. He did that at Jesus' funeral. Yeah. Sahi hata anasikia na mapua. Huh? What? Masikio ilikatika. Ai. Mam, nilifungua Absa Digital Savings account. Mimi savingi profit zangu zote huko. Si unaona story yangu ili change. Sikuzi hata siwaombangi do. Sikuamini. Aka. Yes, ma'am. Otisa natuanga wapi pesa siku hizi ya ombiombi. Si nikusea, pata mimi I open my Absa Digital Savings account. Oh. It earns interest. Yes. 10% per annum that is paid monthly. Alafu, no account maintenance fee, no minimum balance, no withdrawal fees. Aya, naifungue aje. You can open an account in less than 10 minutes by visiting the Absa Kenya website. Hey, hiyo na hela sima nifanye. Hapa online, watu wanatengeneza pesa. Hata nyobiese na mama Savimbi walikuwa naniambia hapa kwa online. Wanausa fan. Na waliniambia unataka kuningisa huku bibia niuse fan. What? I, mom, I don't think you understand. Fan? Only, hey! Biasara ya pepeo, ninawaletea pesa na hakuna chati. Biasara ya free, sijui wataita. Tisha, I don't recommend that. Kwa nini? But just open the account, I'll fund a good business. Kwa nini tena mtani niuse? No. Hey! Ebu yes, kwa iti hapsa nifungue. Nione kama naesa ansa hii biasara ya fan. Na hii joto. We do keep quiet. Okay, so, Monotish, so for now, forget about the fan. I will fund your story so that you can sell some cute books and sukuma wii. Guess who's back? Yo, what's good, bud? How is Minnesota? Man, I know a dog man, son. I'm a dog last name. Oh, your story says, how far is your Drake na nani? Nifia Drake na Prince Inda, inifika wa? What? You wait. You need a law, man. I'm using them on the nyawna. Where's the land, man? No, relax. Your land is intact. Milisha nunua your land yako. Bakari. The U.S. Bakari. The U.S.
Bakery. Yeah, United States. Bakari. Of America. In a smoky boy. Don't you cry here, man. Huh? Don't cry, man. That's my guy from the Ministry of Land. Don't cry. Bono na bembeleza huyu mtu. Guy. Muadhani. Jehova. Guy. Guy. Kuja hapo wewe ukoje mahali kama hivi. Unafikiri tuko na time yako. Ingia hapa ndani kwa mtuonyeshe shamba. What's up? Hey, huyu nani? Kama ni utatuonyesha mahali iko. We want to see the farm. Twende, twende utoe shamba. Today, ya kitang na kuma ninyewe the land, eh? The land is there. Relax. So, the coordinates are reading that the land you bought is here. Stop the car, stop the car. Everything is okay? Ah, shuka kipande. Iwe, bingira, masushuka bakari. Nashuka. Yes, yes. What if it is? What if it is? The land you bought Jesus, is Jesus. Somewhere here. From here, 8 acres down the lake. No, Jesus. Wait, bakari. Bwana, ulimuzeja US shamba kwa Lake Victoria? Where's the land? It's just the floods, eh? But the land is below. Iko chini ya maji. Koro, angi shares like Lake Victoria? Kinda. Ah, hii si flood bana. Hii ni lake bana. Wewe umeuziwa Lake Victoria. Kuanzia hapa mpaka chini ni Lake Victoria. Buda wewe umegongwa bana. Unataka kujenga nyumba under the lake? Ama uko na submarine? Hey. Afande mshike.